Kwa jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Tuko katika kipindi cha kawaida, wiki ni ya tisa, Jumanne. Na changamoto ambayo tunapewa leo ni kuchagua nani nitamtumikia. Tamtumikia au nitautumikia ukombozi wa hapa duniani au ufalme hapa duniani au ufalme wa binguni ambao hauna mwisho. Ndio changamoto ambayo tunapewa na injili ya leo. Tunaambiwa ya Kaisari ni ya Kaisari na ya Mungu ni ya Mungu. Tumuombe Roho Mtakatifu ambaye tumepokea aweze kutusaidia. Atupe hekima ya kuchagua yale mema na yale ambayo sio mema. Yale muhimu na yale ambayo sio muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Misa hii tunajiunga na wazazi wa Paul Imani Lau anaposherehekea birthday yake ya kwanza. Mungu awalinde familia hii katika maisha yao. Pia tunajiunga na Jean Mugure kutoka Kasarani kwa nia kibinafsi na familia. Mungu awabariki watoto wake na amjalie Alice Mugure Mwangi marehemu raha ya milele. Pia tunajiunga na Francis Njoroge akipokea baba wake Joseph Gitomba Kiamwaki ambaye amepumzika, Mwenyezi Mungu ampe raha ya milele. Pamoja na hizi nia na nia zako pahali upo nyumbani, Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia na maombi ili nia yako iweke juu ya altari hii, tuweze kuomba pamoja. Tujute dhambi zetu, tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nami ndugu zangu. Kwani nimekosa mno kwa maneno na kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, wewe hudanganyiki katika maongozi yako. Tunakuomba sana uyaondoe mambo yote yanayotudhuru na kutuletea yote yanayotufaa. Tunaomba hayo kwa njia Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika moja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Somo katika waraka wa pili wa Mtume Petro. Kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo bingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe kwa asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia bingu mpya
na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Nanyi wesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha udhibitifu wenu. Lakini kueni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Amina. Neno la Mungu. Wimbo wa katikati, kiitikio: wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka elfu machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi, tukatokomea mara. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Matendo yako na yaonekane kuwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Shangilio. Hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, Bwana. Walituma kwa Yesu baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli. Wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu. Lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe, tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, Mbona mnanijaribu? Nileteeni dinari nione. Wakaileta. Akawaambia, Ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, Ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, Mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastajabia sana. Neno la Mungu. Sifa kwako, Kristo. Wapendwa wa Kristo, kuna tukio lililotokea mahali fulani katika kanisa moja la Kikristo, ambapo kanisa hilo lilikuwa linasherekea jubilei. Na kwa katika sherehe kama hizo, watu wengi hualikwa kusherekea jubilei. Nafikiri ilikuwa jubilei ya miaka 50. Na hata wakuu wa kanisa mbalimbali walikuwa wamealikwa, na hata viongozi wa serikali na watu wengine. Ibada ilianza kama kawaida, ilikuwa itaanza saa 4. Na ilianza saa 4. Na wakati ibada ilipoanza, ilianza vizuri na masomo yakasomwa, na ikawa ni wakati wa mahubiri. Na askofu katika sehemu hiyo ndiye aliyekuwa anahubiri, na aliendelea kuhubiri akiwa halfway ya mafundisho yake, mahubiri yake. Kulisikika helikopta, helikopta ikiingia. Watu wakajua kuna politician moja kati ya mapolitician wa eneo ama wa nchi mashuhuri alikuwa anakuja kwa sherehe. Watu ambao walikuwa misa ilikuwa, ibada ilikuwa nje kwa uwanja wa shule, na kuna uwanja karibu ambapo helikopta ilienda kutua. Kumbe watu walijua huyu mheshimiwa. Watu karibu wote walitoka kwenda kumkaribisha mheshimiwa, na kwanza wakaacha askofu akijihubiria. Walienda kumkaribisha mheshimiwa kwa shangwe na vishindo, kelele, kumkaribisha kwa makofi. Ibada ikasimama kwa muda kwa sababu mheshimiwa amekuja kwa ibada. Tafakari hayo. Ndugu zangu, neno la Mungu la leo linatuonyesha mambo mawili muhimu sana katika maisha yetu.
Na yale mambo ambayo somo la injili linatufundisha ni kwamba sisi ni wananchi ama we are citizens wa mambo mawili. Ya kwamba sisi ni wananchi, we are citizens of heaven. We are also citizens of a particular country. Na tunaona somo hili ujue kwamba jinsi hawa watu walivyokuja na lugha tamu, lugha nzuri. Wakaanza kumwambia, wewe ni mtu wa Mungu, wewe unaongeanga vizuri, wewe hauna mambo mabaya, tunakujua. Walianza kumni kama kumpaka Yesu mafuta. Kumwambia jinsi yeye anavyo kuwa mzuri, hatazami sura za watu. Walianza kumwambia kumpaka, tunasema mara nyingi hasa katika seminaries tunasema kumpatia chetezo, kumpigia chetezo Yesu kwa lugha. Hatimaye walikuwa na catch. Wakaanza kumwambia, sasa tuambie, je, ni halali kulipa kodi au la? Na walijua wakishamweka kwa kona aseme ni halali kulipa, anawaumiza Wayahudi kwamba yeye ni upande wa Warumi, yeye ni kati ya wale ambao wananyanyasa wengine kwa kodi, kwa sababu kodi, watu walikuwa wanalipa kodi. Akisema ni mbaya kulipa kodi, basi wataenda kumshtaki kwa wakubwa wao wa koloni, hawa Warumi. Kwa hivyo yeye alicheza mchezo, akawaambia ni sawa, mbona mnanijaribu? Nani yako na coin? Nani yako na coin? Sarafu. Akapewa coin. Coin kama hii. Akawaambia, nini iko? Ukiangalia hii coin ina picha ya Mzee Kenyatta. Na kuna maandishi ambayo yako kwenye sarafu. Rais wa Jamhuri ya Kenya. Sarafu aliyopewa ilikuwa ya Kaisari. Wakauliza, ni nani yako kwenye hiyo sarafu? Ni Kaisari. Sasa Kaisari apewe yake na Mungu apewe yake. Maana ya hayo maneno ni nini? Maana ya maneno hayo, hiyo sarafu, yule ambaye yako kwenye hiyo sarafu ndiye kiongozi wa taifa. Na hiyo sarafu inambaka miaka, mwaka aliochaguliwa na jina lake. Na kwa maanisha kwamba sasa yeye ndiye mkubwa katika nchi hiyo. Na watu wanapaswa kufanya kulingana na zile sheria huyu rais au mkubwa ameweka. Uongozi wa dunia, uongozi wa nchi. Kwa hivyo fuateni sheria za nchi. Kama sheria za nchi zinasema lazima ulipe kodi, lazima kodi ilipwe. Hiyo kodi inatumika kama wakati wa Yesu, repair za barabara, kwa sababu uongozi wa Roma ulikuwa mkubwa. Polisi, keeping security na mambo mengi, kodi ilikuwa inalipa. Kwa hivyo Yesu alisema hiyo kodi ilipwe. Na kama ni mambo ya Mungu, ni mambo ya Mungu. Na alitaka kusema kwamba wewe na mimi tumeumbwa na sura ya Mungu. Sisi picha zetu haziko kwenye sarafu. Sura zetu ziko katika moyo wa Mungu. Na sisi tumeumbwa na mfano wa Mungu. Wewe na mimi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ninapokutazama wewe, naona sura ya Mungu. Uwe very handsome, uwe very beautiful, uwe very ugly, unfortunately or fortunately, ninapokutazama naona Mungu in you. Because you are created in the image and likeness of God.
kwa hivyo yale ambayo ni ya Mungu ni hapa ni ya Kaisari ni ya hapa duniani na ni ya duniani na tuitaiacha hapa na ya Mungu ni ya milele. Tuko hapa kama vile hata mtakatifu Petro amesema tuko hapa na tunangojea kujiunga na Mungu ambapo kutakuwa na taifa mpya na mambo mapya. Na ndio tunasema tunaambiwa kwamba mimi kama Mkristo nikiwa hapa duniani kuna sheria za serikali. Kuna sheria ambazo zimewekwa. Niweze kuzifuata sheria ambazo zimewekwa na serikali. Kama sasa tuliambiwa hakuna kuabudu makanisani kwa sababu ya ugonjwa. Kanisa nayo kasema ikaambia Wakristo wote tumeambiwa na serikali kuna hatari tukafuata sheria ya serikali. Na lazima tufuate kwa sababu ni sheria zimewekwa kwa ajili ya common good of the people of God. Na hizi sheria ni za hapa duniani kwa sababu maisha hapa duniani ni mafupi. Mimi kama Mkristo ninapoweka sheria ya Mungu ninajua mimi ni citizen wa Kenya. Na lazima niwe kama Mkristo, niishi kama niweke sheria. Kuna sheria usiibe, usitumie mali ya watu, lipa kodi, lazima nilipe. Na Ukristo wangu unaonekana kanisani na nje ya kanisa. Ninapokuwa kanisani niwe Mkristo mzuri, ninapotoka nje ya kanisa niwe Mkristo mzuri, nitii sheria, nisiibe, nisichukue vitu vya watu. Hayo ndiyo mafundisho kuonyesha kwamba sisi sote tuko hapa duniani na tufuate sheria ambazo ziko. Na mara nyingi kumekuwa serikali inaweka sheria ambazo sio nzuri za kudhuruma watu. Na ndiyo sababu katika kanisa Katoliki tunakuwa na zile tunazoita social teachings of the church. Mafundisho ya kijamii ambayo kanisa iko na voice ya kuambia serikali inapofanya makosa, kanisa liko na sauti ya kutoa na kuambia serikali hapa Nakumbuka maaskofu wa Amesea wakati fulani 1971 ama somewhere hapo waliambia president wa kwanza wa Kenya waliambiwa na president wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta, you are the conscience of the society. Where we go wrong, correct us. Rais akawaambia maaskofu amesea hapa St. Thomas Aquinas kwamba you are the conscience of the society. Where we go wrong, correct us. Na haya mafundisho ya kanisa yanapatikana kwanza katika Luke chapter 4. Verse 18, roho wa Bwana yu juu yangu kwani amenipaka mafuta, ameniweka wakfu, niwaletee maskini habari njema, amenituma, niwatangazie mateka uhuru wao, na vipofu watapata kuona tena, amenituma niwakomboe wanaonewa na kutangaza mwaka wa neema ya Bwana. Tumealikwa. Mahali kuna wrong, kanisa linapaswa kusema no. Sio kukubali tu. Lakini pia wananchi wa Kristo wana haki zao. Kuna haki ya kuabudu. Kuna haki ambayo wewe kama Mkristo una haki yako ya kuabudu. Wakati tunanyanyaswa tunaambiwa hakuna kuabudu, basi hapo tunapiga kelele. Kama tunatoa kodi, ni wajibu wako kama Mkristo kusema kodi yangu nataka kuona inatumika wapi. Mara nyingi tunatoa kodi, pesa zinaenda kwa mifuko ya watu wachache. Watu milioni Kenya, milioni kama 42 ama 45. Unakuta kuna bilionea 10 wamekula pesa za umma. Hapana, haiwezi kubalika. Hiyo ni corruption. Kwa hivyo wajibu wako ni kutoa kodi, pia ni wewe utake kujua where has my money, my tax, how has it been used. Usinyamaze kupitia kwa wale ambao wameitwa. Kwa hivyo sisi kama citizen wa hapa tukiwa hapa duniani tuna wajibu wetu
we have our rights, but also we have our own obligations. Kwamba tunawajibu wetu na pia tunapaswa kuwajibika. Rights and obligations. Kwamba kuna yale mimi napaswa kufanya, lakini pia kuna yale nataka kuona yakifanyika na wengine. Kwa hivyo tunaposikia injili hii ya leo, inakuguza wewe Mkristo nami Mkristo. Mimi pasta na wewe. Mara nyingi tunaambia nyinyi mapasta, nyinyi mapadri, nyinyi maaskofu, kazi yenu ni kuhubiri. Kuhubiri nini? Kuhubiri injili ya Bwana. Na kama mwanadamu ananyanyaswa, nitahubiri niweze kumuokoa kutokana na mateso anayoyapata. Kwa hivyo ni wajibu wangu, na wewe kama serikali usiniambie nisihubiri. Sio siasa, ni kuhubiri neno la Mungu kama vile Kristo alivyohubiri kuhusu haki, kuhusu amani. Kwa hivyo tunapoendelea na mahubiri na mambo haya tunayoyafanya, tunaanza kutayarisha safari yetu ya mbinguni hapa duniani. Na ndio katika sala ya Baba yetu tunasema ufalme wako ufanyike duniani kama mbinguni. Tunaanza ufalme wa mbinguni hapa duniani. Tunapoishi maisha mazuri, tunapotendeana haki, ninapokuona nikupende kwa sababu wewe ni kiumbe cha Mungu, nikutendee mema, ninamtumikia Mungu. Ufalme hapa duniani ni bure na maisha hapa duniani ni ubatili, ubatili mtupu. Na kwa hivyo tutekeleze yale ambayo tunapaswa kutekeleza kama wananchi wa Kenya ama wananchi wa dunia, tukitayarisha mambo taifa lingine la mbinguni ambapo tutaenda kuishi na Mungu milele tutakapotoka dunia hii na kuenda kuishi katika nchi ya mbinguni. Kwa hivyo tujiweke katika hali ya amani na imani tukiwa hapa duniani tukitayarisha mambo ya mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka yangu na yenu na sala zetu za leo zikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Amina. Bwana. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vyema na haki. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndani yake ulipenda kukamilisha vitu vyote. Ukatujalia sisi sote kushiriki utajiri wake. Ingawa yeye alikuwa Mungu, alijishusha mwenyewe, akaleta amani duniani kwa damu yake msalabani. Kwa sababu hiyo, ametukuzwa zaidi ya vitu vyote. Akawapatia wokovu wa milele wote wanaomsadiki na kumfuata. Kwa hiyo, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba wimbo wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana kweli umtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa. Kristo alifufuka. Kristo atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani. Utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu John, na msaidizi wake David, na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, hasa Alice Mugure Mwangi na Joseph Gitonga Kimwaki. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tusaili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza. Pamoja na Maria Bikra mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mwenye heri, mitume wenye heri, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia mwanao
Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote, daima na milele. Amina. Na sasa kwa imani, tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu, uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu, kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako. Tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, nawaachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe pia nawe. Amani, amani. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, aondoaye dhambi za dunia. Heri ya walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Bwana, sistahili ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Sala ya kumpokea Yesu kwa tamaa. Yesu wangu, nasadiki kuwa umo katika Ekaristi takatifu. Ninakupenda kuliko vitu vyote na nina hamu ya kupokea moyoni mwangu. Kwa kuwa siwezi kukupokea sasa katika Ekaristi takatifu, njoo angalau kirohoni mwangu. Ninakukumbatia kama vile umekuwamo ndani yangu, niungane nawe mzima. Usiruhusu nitenganishwe nawe milele na milele. Amina. Thank you.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba Roho wako atuongoze sisi unaotulisha mwili na damu ya mwanao. Nasi tukukiri si kwa maneno au ulimi tu, mbali kwa matendo na kweli, tupate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani ya Kristo. Tumshukuru Mungu.